Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mechi ya mzunguko wa 28 ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni mchezo ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa New Amani pale visiwani Zanzibari, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, timu hizi zote zikiwa zinatokea Dar es Salaam, ambapo mchezo huo tunaona uliweza kutamatika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo tunashuhudia Young Africans wameweza kulipa kisasi mbele ya Azam Football Club mara baada ya kufungwa katika mchezo wa hatua ya nusu finali kombe la CRDB Bank Federation Cup kwa mabao 3-2. Lakini kwenye ligi tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Waliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Kwa hiyo tunaona katika mchezo huo ambao klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 41 kupitia kwa mchezaji ambaye anacheza katika eneo la beki wa katikati, Ibrahim Abdullah Baka aliweza kuandika bao la kwanza katika dakika ya 41 mara baada ya kupiga kichwa safi. Ni kutokana na pasi safi ambayo aliweza kupigiwa na Prince Mfumelo Dube. Kwa hiyo tunaona Baka akaweza kusafisha makosa yake kutoka katika mchezo wa nusu finali ambao aliweza kuchoma na kuifanya Azam kupata bao la 3. Basi katika mchezo wa ligi kuu akaweza kufanikiwa kufunga bao na kuweza kusawazisha makosa yake, na mpaka kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili tunashuhudia dakika ya 72 kupitia kwa Laurindo Dilson ama Depu aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili kwa mkwaju wa penati, lakini kabla ya mpira kumalizika dakika 81 Profesa Pacome Zouzoua aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kuweza kupata bao safi katika dakika ya 81, bao la kichwa kutokana na golikipa Foba kuweza kutema mpira mara baada ya Dube kupiga shuti, na kisha Pacome alikuwa katika eneo sahihi na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 3, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake katika uwanja wa New Amani pale visiwani Zanzibari, basi Young Africans wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, na ushindi umeifanya klabu hii mpaka sasa kufikisha alama 69 wakiwa wamecheza michezo 28 ya ligi kuu ya NBC. Lakini wapinzani wao Simba Sports Club hawapo mbali, wapo nafasi ya pili wakiwa wamezidiwa alama 2, wao na 67 mara baada ya kuibuka na ushindi mbele ya Mtibwa Sugar. Sasa katika mchezo wa klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Azam Football Club kuna moja ya tukio tata ambalo limekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, bila kusahau wachambuzi wengi wa soka wameweza kulizungumzia. Tukio hili ni tukio lililotokea dakika ya 72 ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata mkwaju wa penati, na penati imeweza kuwa ni tata kweli kweli. Hii inaonekana kwamba kwa upande mwingine ndio iliyopelekea klabu ya soka ya Azam kutoka mchezoni, kwa sababu tayari walikuwa wanaongozwa moja na penalti walikuja kupiga Depu ikawafanya klabu ya soka Yanga kuweza kupata bao la pili, kwa hiyo ikaondoa Azam mchezoni. Sasa fahamu penalti mazingira yake yalikuwaje. Tunafahamu beki wa klabu ya soka ya Azam Football Club Twalibu alikuwa akikimbizana na Depu, ambapo nashuhudia mara baada ya kuingia ndani ya boksi aliweza kupiga slide tackling, na slide tackling moja kwa moja mwamuzi wa kati Ahmed Yarajiga aliweza kuitafsiri kuwa ni penalti. Lakini ukiangalia kwa marejeo ya video, ukiangalia kwa makini, mchezaji anofahamika kwa jina la Twalibu wakati anapiga ile slide tackling aliweza kuugusa mpira, kwa hiyo aliucheza mpira vizuri pasipo kuucheza mwili wa mchezaji Depu. Kwa hiyo mwamuzi wakati Ahmed Yarajiga hakutakiwa kufunika mkwaju wa penalti, kwa sababu sheria inasema kwamba mchezaji akishaugusa mpira, hata kama kwa upande mwingine mchezaji mwingine ameenda chini, basi tayari mchezaji yule alishaucheza mpira. Kwa hiyo kwa pale mwamuzi Ahmed Yarajiga hakustahili kuweka kuwa mkwaju wa penalti. Kwa hiyo kwa pale klabu ya soka ya Azam
wameweza kuonewa. Kwa hiyo kama mwamuzi angeweza kuwa na VAR, basi huenda tukio hilo angeamuru kutokuwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo moja ya tukio tata ambalo limetokea katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam Football.